Eti Jack Mover tunasikia ulikuwa umeshikwa kwa sababu ya mask. Haya ni kubonga unabonga haya. Haya unafikiria vijana wanacheka. Eh, ati vijana watu walikaa mtu hivi. Kanigotea ni aje. Nikamwambia fit sana bud. Kutulia tu kiasi nikasikia ati mask yako iko wapi. Nikamuuliza rada yako. Kainua nguo hivi. Nikaona chain bud. Si hapo na hapo nikamedi. Nikaekwa chain. Tukasonga, kaniambia tusonge. Tukasonga, tukatembea. Fika hapo mbele, yakaniuliza uko na ngapi. Sasa nikashindwa saa juu ya mask, kaniuliza niko na ngapi. Kaniuliza uko na punch, kamuuliza ati punch. Niambia kwani umesikia nimesema ngapi, tukasonga na yeye. Kufika hapo nilikuwa na kirwabi na ndicho tu nilikuwa nimeasa ile hiyo siku kirwabi akaenda nacho sasa. Ai kakuwa tu hivyo. Sasa tukashindwa ni aje. Sasa unye. Siaongea tu na ama vijana tu. Tunaumia. Wana tunyanyasa. Sasa tu mbili unaenda juu ya maso ndio pia nini. Tunaumia tu. Jack Mover. Ungependa kuambia vijana wengine aje? Tuko pale, niko pale katika channel ya Mato. Ningeomba tu mtu boost ni tu mtu boost tu at least tuweze kuinuka ndo na sisi tuweze kuinua na kufuata ndo at least tusaidiane. Manze tu tusaidiane ni tu pale channel like subscribe YouTube. Tuko pale, tutapata pale. Tutafurahia video zetu nyingi nyingi sana. Sawa, Jack Mover. Umesikia venye Jack Mover amesema? Pale YouTube utampata kama Mato. Usubscribe, ulike na ushare.